Ni siku chache sana zimepita baada ya Willy kuweza kuingia pale kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kutupostia gari jipya kabisa ambalo ni aina ya Mercedes, na pia akaweza kuweka caption akisema ya kwamba yale ni matunda ya kazi nzuri ambayo anaifanya, na kazi ambayo haina schedules nyingi, na ni kazi ambayo pia haina complication nyingi. Ndiyo kazi ambayo imeweza kumpea lile gari jipya kabisa ambalo ni aina ya Mercedes. Lakini sasa pale kwenye comment section kuna watu wengi sana waliweza kumpea kongole kwa ile kazi ambayo anaifanya, lakini pale pia kuna wale watu wengi sana walionekana pale wakimponda kwa kile ambacho alikuwa anasema ya kwamba lile gari ni lile gari lake la kwanza kabisa ambalo pia ni aina ya Mercedes, nilo alienda akapaint rangi nyingine ama akaenda akabadilisha rangi, akaweza kuitoa kutoka rangi jeupe akaifanya hiyo rangi ya majano. Na hivyo basi leo jamaa ameweza kuingia pale kwenye ukurasa wake wa Instagram, pia akaweza kuposti magari yake yote na akaweza kuikilia hewa kabisa kwa kile ambacho aliweza kusema ya kwamba yale ama wale ni watoto wake ambao wametulia pale. Na hivyo basi aliweza kuposti yale magari na akaweza kuweka hii caption hapa: they said I painted my hoodie car yellow. Apana, here is my babies just chilling. Good life, life bila stress, life bila schedules, life tu ya kisani. Let's all learn to celebrate one another, cause life ni short na haitaki asira, so just enjoy it. So ukiangalia hiyo caption utaweza kurealize ya kwamba huyu jamaa ambaye ni Willy Paul alikuwa anajaribu kujitetea kwa wale mashabiki ambao wanasema ama wale ambao walisema ya kwamba aliweza kubadili lile gari lake mzee na akaweza kubadilisha rangi yake na akaweza kulifanya la majano, ndio aweze kuconfuse watu kwa kile ambacho aliweza kusema ya kwamba ni baadhi ya vitu ambavyo anazidi kuvipokea kulingana na kazi nzuri ambayo anaifanya. Hivyo basi ukifuatilia hapo pia utaweza kurealize ya kwamba jamaa hakuna kitu ambacho aliweza kufiki pale, manake ameweza kuonyesha magari yake yote na pia akaweza kuclear wave akaonyesha ya kwamba yale vile zile vitu ambazo anafanya sasa hivi ni vitu legit na ni vitu ambavyo vinalipa. Hivyo basi sijui nawe mfuatiliaji wetu unaonaje kuhusiana na hii na hizi vitu za huyu jamaa ambaye ni Willy Paul. Ulipo kweli kuna kitu ambacho huwa anafiki pale kwenye mtandao ya kijamii ndio aweze kucapture attention ya watu, ama zile vitu ambazo huwa anazifanya zote ni vitu original?